waja waja kidogo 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 peana pesa za chama hizi pesa juni kidogo tutenye tunapatiwa kwa quota quota ipi ndio wamama wapate pesa itawasaidia kidogo ushinda ni peane ile 50,000 ni kidogo chama inakuwa na over 100 members na wamama wanafanya kazi nzuri sana nikaamua kuweka hizi pesa pamoja at least mama mwenye anapata pesa kidogo ni 150 hiyo ndio pesa hata ukifanya kitu ni boost juu mnaona hata kwa hustle fund unaweza chukua 500 but yetu hapa inaanzia 150 kwenda juu na hivi nafuata vile wale mama walijaza kuna wenye wanaandika project yao kule juu wakifanya analysis wanasema hii inastahili hii hii inastahili hii si women rep anasema ile pesa wa mama wanapewa ni wao wanaandika kwa application form so leo tumekuwa na chama ambazo zina benefit ni 46 our 46 wanapata between 150 na 250 hizi pesa ndo wanaenda kutumia tena next year tuweke hizo pesa tuweke hivyo kwa nini woman rep anapata 6.2 kwa constituency hapo ndo unapata pesa ya development pia hapo ndo tunatoa bursary hapo ndo tunatoa chama sasa mimi narudishia wamama wa Kisii County zile pesa ambazo wamenipatia wakipika pesa mingi watapata pesa mingi kwa sasa tuna appreciate hii ndio iko hapa hiyo ndio kazi ilituleta hapa na tena until next time tunasema asante.